Na tukiwa bado katika suala hilo la corona, ni kwamba Uingereza imeanza matumizi ya chanjo ya COVID-19, huku mwanamke mwenye umri wa miaka 90, raia wa nchi hiyo, akiwa wa kwanza duniani kupewa chanjo hiyo. Margaret Keenan, ambaye atafikisha miaka 91 wiki ijayo, alipokea chanjo hiyo katika hospitali ya Coventry katika shughuli iliyoshuhudiwa na wanahabari. Uingereza ndio taifa la kwanza kutoa chanjo hiyo, ambayo imefanyiwa ukaguzi na kuonekana kuwa na uwezo wa kuzuia watu kupata maambukizi ya ugonjwa huo. Chanjo hiyo imeanza kutumika baada ya ulimwengu kupoteza zaidi ya watu milioni 1.5 kutokana na makali ya corona, huku wengine zaidi ya milioni 67 wakiambukizwa.